Oyo ni semasi wanire amagana yo naende mu basekonya ya jene Okay, thank you so much. Tota gera na bantu ba minto. Ah, team girls. Team strong, team strong. Wakiendelea kuchipanga kuteremka basi. Aye. Ah, kwa majina anaitwa Evangelist Lucas Katonzo. Kwanza kabisa ni wasalimu kwa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwinama na nasema hivyo. Ah, kirango Yesu chini kuchinia sita Yesu Kristo kwa leo moyo kwa leo. Basi kwa majina naitwa Evangelist Lucas Katonzo, mwimbaji wa nyimbo za injili. Kutoka eneo la Kisii, tena ni mtangazaji wa TV ya Mwabugusi TV, Enkoro, Mwabugusi. Natakuwa bariki na wimbo ambao unasema Omo Singio Mya, nazi Yesu Kristo, nikiendelea kungojea Team Strong, wakija Kitwani. Wacha Mungu awabariki. Yeah.
Thank you.